tumekuwa na changamoto. Mumeona mwezi moja aliyopita, kutoka karibu tarehe 23 mwezi uliopita, inji iliyumba yumba. Hata kule bungeni tukavamiwa na vijana, wakaingiwa na wananchi, wakakuja mpaka bunge, wakafanya uharibifu. Lakini sasa tunaona the phoenix rising out of the ashes. Inji sasa iko katika trajectory of healing. Ndio tunashukuru serikali yetu ya Kenya Kwanza na mzee Raila Odinga na chama chake cha ODM kukubali ya kwamba Kenya is bigger than individuals, kukubali ya kwamba together we can build a better Kenya, kukubali ya kwamba in this country, in the government, there is room for everybody. Ndio sasa wameleta watu pamoja, na sisi tunashukuru kwa sababu this is the only way we can heal our country. Na tunaomba, tuombe kabisa Mwenyezi Mungu atusaidie wale wakorofi ambao hawataki umoja wa nchi, wale mahasidi ambao hawataki kuona Wakenya wakiungana waweze kubadilika ili wa join hii msafara ya kuunganisha nchi. Nige tumependa sana vile tumeona rais akikaribishwa kule Mombasa na akina Joho, hata mama Aisha Jumwa ambaye hakuhesabika katika baraza mpya la mawaziri amekuwa hapo mstari wa mbele akisema, mimi sijaitwa kurudi katika baraza la mawaziri, lakini na furaha nilipewa nafasi ya kufanya hiyo kazi na nataka kuona inji imeungana inaenda mbele. It can't be any better than that. And we salute you Mama Aisha for that selfless patriotic thinking. Na tunawaomba wengine wote ambao tumepewa nafasi na hii nafasi imepewa watu wengine, tujue ya kwamba it is good that we were there and we can play new roles. Pia kama watu wa region hii, tangu uhuru wa nchi hii, region hii hatujawahi kuwa na kiongozi katika vitengo vya ulinzi kama kile kimepewa Gilbert Masengeli. Yeye sasa ndiye namba mbili katika orodha ya viongozi katika idara ya polisi. Na yeye walihama hapa kwenye tulijenga Nzoia Sugar Company, wako Kitale kule Chalicha. Na ni kijana yenu. So wananchi wa Nzoia, wananchi wa Bungoma, tuna bahati na wananchi wa Western na Kenya mzima. Kwa sababu ukiongea na Waziri Kindiki na wengine, wana heshima kubwa sana na Gilbert Masengeli kama mchapa kazi. Na sasa ni wakati wa kuchapa kazi. Inji iko na changamoto kubwa. Hawa bunge wamewambia vile finance bill ilizama, na ikazama na pesa zaidi ya bilioni 360 na kitu. Hiyo pesa lazima sasa tuanze mbinu za kujimudu, tuone hii pesa itatoka wapi kujaza hii kikapu, tuendelee na maendeleo. Ile tunawaomba tutue na subira, tuwe na upendo, tupendane, tufanye kazi yetu.